nafikiri idungwe watu wenye wananyamba mambo ambayo hawaelewi. Sasa mkiniangalia mimi nakaa Mama Rachel. Anthony Kimani wa Icung'wa eka kaundu gatiga andu na nganja ona kuri oguo aikari a gicigo giake kia ubunge makoretwo marakaritio ni mirugamo yake ya gisiasa. So wakati huyu jamaa anakuambia Gachagua ni mbaya, yeye amechukua jamii yake, yani nyumba yake akapea sikazi kwa serikali. Hiyo si poa. Alafu huyu ndio kijana anakuambia Gachagua ni mbaya, Uhuru ni mbaya, atutajie Uhuru aliajiri nani na Gachagua ameajiri nani ambaye anatoka nyumba yake. Ona gukiri oguo mubunge uyu ni aronekana taragarura mirugamo yake ya gisiasa aingira magitikia ati ni eririte muno wona ni guoka ni gitumi giake hari gutongoria Rigathi Gachagua aingatota munini wa mutongoria wa bururi tondu riu we niwe uronekana guikio nja ni kambi ya Ruto iria ciragia ni kumwenda nginyagia makiria ne mwitikire nginyagia makiria ni undu wa kwanjia gitama giki gia kuigata Rigathi wa Gachagua. Nasikia wengine kwa mitandao wameanza kuniita bibi ya Ruto. Sasa mkiniangalia mimi nakaa Mama Rachel. Nau kabere Icung'wa ataneikia mitego-ini ino ya siasa ciake na Ruto hari kuigata Gachagua ana ni mutongoria mwende muno ni aikaria gicigo giake kia ubunge na makiria akionekana kwenda kurehe maendeleo, no riu aikari aya matirenda kumuona kana kumuigua kumana na mihango ino agikorirwo agitongoria na akigwa na igweta nayo ya kuigata Gachagua giturwa-ini na makiria gathi na mbere na guthigitha na kurakaria aikaria gicigo giake kia ubunge ni undu wa guthii na mbere na gutetera utongoria wa Ruto uria utaraiguika ni muikari. Ndeto iria Icung'wa arenda kuhea Kenya ni ati ni acenjetie mugaru na hau kabere haria o aheo microphone jukwa-ini arakoragwo agitumira kanya kau gukorwo akiattack Rigathi wa Gachagua riu akionekana kuhorera na kugia na mitugo mieru. Let us not fight too much na mambo ya siasa ili tufuatilie ile kazi tulichaguliwa. Hihi we niwetikira kurekera mutongoria uyu Gachagua mwena uyu ungi no aronekana agifanga gucokia guoko hari mitugo ino ya Icung'wa gutigirira ati nietha andu na mundu ungikorwo kimwegutia gicigo giki giake kia ubunge ni ndeto iria riu iroka ikionania ati nima na nima Icung'wa ni acenjetie na kahorera. Twaranirie down the comment section kana ukinya mwaka wa 2027 ni ugukorwo gitikira mutugo uyu mweru wa Kimani wa Icung'wa. Ndigutenderithia ndeto ici makiria tucamanie na wa next one. Let us not fight too much na mambo ya siasa ili tufuatilie ile kazi tulichaguliwa. Na ndio nilikuwa nasema niliambia Professor Kindiki hapa juzi, Deputy President,